Kare Nyamu ameweza kuwajibu mashabiki ambao wameingilia mahusiano yake na Samido. Kilichofanyika, Kare Nyamu alishia picha kupitia mtandao wake wa Instagram, na shabiki mmoja akawa akamwambia kwamba hawa na siasa ndio klasi yake, awachana na Samido. Nawe akaweza kujibu kwa vikali zaidi. Mwingine ni ambaye alikuja kumwambia kwamba mimba ingine inakuja, na pia akaweza kujibu kwa mshangao kabisa. Ya kwanza Kare inalishia akiwa na wanasiasa, na huyu anaitwa Joy Longeri akaja na kumwambia, yani unakosanga kupita na watu kama hawa wa klasi yako, unaenda kuharibia yule mwingine mwenye anajenga familia yake. Kare akamwambia hivi, such mediocrity lol, at class just because they are in parliament you assume they are more classy. Tuko ndani ya hiyo familia na tunajenga wote, wewe endelea kutafuta functional class. Mwingine ni ambaye alimwambia ndio hii mimba ingine Njeri, na Karen akaja na kujibu kwa kusema, kwani hauwezi ukasema kwamba nilikuwa nimemwambia nitarudi pale? Nani ambaye Karen Nyamu alimwambia atarudi pale tena kwa ulezi, kwa kushika mimba na kujifungua mara nyingine? I don't know man, lakini hiki ndicho ambacho kinachoendelea. I say Karen Nyamu siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye hana chills. Okay, comment kitu ambacho labda hakiendani na post yake, au kinahusiana na familia yake au mahusiano yake na Samido, anahakikisha kwamba anajibu. But anyway, unahisi kwamba yeye kuwajibu mashabiki inastahili au haistahili? Au unahisi kwamba Kare Nyamu anaharibu ndoa kama vile ambavyo huyo amemwambia kwamba aende na watu wa klasi yake, awachane na yule ambaye anajenga ndoa? Anyway, unahisi anabomoa ndoa au Karen yuko sawa, au ni mapenzi yapo? Niambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.